Na mtazamaji, tukiingia siasani ni kwamba mrengo wa upinzani Azimio One Kenya sasa unamtaka Rais William Ruto kulieleza taifa ni jinsi gani ndege ya kibinafsi aliyotumia kwenda Marekani ni ya bei nafuu kuliko kusafiri kutumia ndege ya KQ. Rais William Ruto katika mtandao wa X alidai kuwa safari hiyo haikugharimu pesa mingi. Ripoti kadhaa ambazo bado hazijadhibitishwa ziliashiria kuwa ndege hiyo ya kibinafsi iligharimu shilingi milioni 200. We know that the Kenya Kwanza government are saying they had a very successful trip to the US that brought billions. But we were just consulting and asking, but at what cost? Apart from the Haiti deal, where it might turn into blood money. What more did William Ruto give away to the Americans? And Mheshimiwa Kalonzo has said here that as leaders, we owe Kenyans the truth.